Mashallah, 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 mali safi kabisa hiyo. Love bird yao, mali safi kabisa hiyo. Kazi inaanza bwana. Mabosi wetu majukumu walotupa mazito. Kazi inaanza hivyo baba, vinabidi vikue hivyo. Vilelewe vizuri, vikue. Mali safi kabisa hiyo. Mashallah. Mashallah. Bwana wa Mwiu wamejitahidi bwana, wale walitaga mayai 8. Wametotoa yote 8. Love bird jamani, wanataga sana na wanatotoa sana. Kwa hiyo shukrani sana kwao, nawapenda sana. Mashallah. Na hivi hapa ndo mimi inabidi nianze kupambana navyo, kama unavyoviona vichanga kabisa hivi. Ni mradi vikue vizuri, inabidi nipambane navyo wakati huu. Mali safi kabisa hiyo. Kwa wanaohitaji ndege kama hawa, wanaweza wakanicheki kwa namba zangu za simu 0769564992. Hawa bwana ndo wale ambao wakikua wale wanakuwa wamekuzoea, hata ukiwaachia waondoki, wanaruka tu hapa, wanacheza hapa. Ndio hawa wadogo hawa tunaanzaga nao kama hivi. Mtu anashangaa, bwana mbona wamekuzoea wewe, inakuaje? Kumbe mziki wake kama huyu mdogo, inabidi umtoe kwa mama yake, uanze kumlea wewe ndo uwe baba yake, uwe mama yake. Kwa hiyo hawa sasa hivi nishachukua jukumu hapa, mimi ndo baba yao, mimi ndo mama yao. Inabidi tena niwapambanie hawa, niwalishe muda wote na kuwa nao makini mpaka nihakikishe wanakuwa vizuri. Hapo ninakulwa na ninadoto hapo. Majina yao, mmoja nitamuita Kulwa, mwingine Doto. Sio hata macho bado hajaanza kufumbua. Kwa ngoma baba hizi ninavyoziona tunaziposti tu kwenye mitandao, zimetuzoea tunacheza nazo. Bala lake sio dogo, ngoma tunaanza nayo kama hii. Changa kabisa hii. Huyu ana siku ya 5 leo toka atotolewe, siku ya 5. Siku ya 5. Kwa nimempokonya, na hata hivyo kwa sababu watoto wapo wengi sana. Afu sasa hawa ndo wale wakubwa, nimeona vile vidogo visije vikafa. Nimeona bora niwatoe hawa kwa sababu wale wana tabia ya kuwalisha hawa wakubwa kwanza, afu wale wadogo ndo baadaye. Sasa ngoja niwatoe hawa wale wadogo ili mali nao wakue vizuri. Hawa insha Allah watakuwa vizuri bila wasiwasi, bila shida yoyote. Watakuwa vizuri kabisa, mali safi kabisa. Mali safi kabisa, mashallah, mashallah. Baba usisahau kutembelea akaunti yetu ile ya Instagram wakali_tz, na hii hapa ya YouTube wakali_tz. Ukifika kule Instagram babu, wewe share pale, comment, like, usisahau kufollow. Na hata huku kwenye YouTube ndo hivyo, usisahau kushare, kulike, kucomment pale na kusubscribe channel, ili mradi tukiwa tunaposti madude kama haya unakuwa wa kwanza kabisa kuyaona kuliko watu wengine wote. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuona. Mali safi jamani, mashallah. Unaona hii love bird kabisa, amenyooka wazuri. Sasa akikua hawa nitakupostia pia, ili mradi uone kwamba kumbe bwana sio mchezo bwana. Hawa mimi nawalisha vizuri na watakuwa insha Allah. Follow me wakali_tz pale Instagram na YouTube, subscribe YouTube channel yetu wakali_tz. Namba za simu 0769564992, 0769564992. Come on my nigga, what up?